kazi kwako. Nakusikiliza. Mimi nitaka nikuulize tu. Una namjua Faisali. Faisali yupi? Faitoto. Kafanyaje? Yani yule Faitoto. Mimi mjomba wake. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Kwa hiyo sasa mimi nifanyeje? Yaani mpaka kujua da. Kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo ina maana wale rafiki zako wameniita hapa nije niongee na wewe ndio utaka kunisimulia habari hizo. Unamaliza majani. Shida yako ilikuwa ni nini mpaka wenzako wananiambia mimi nikae hapa na kusikilize wewe unataka kuongea nini mbona ungee au ndio hiyo kingine hivi unanijua mimi na kuonaona tu mimi wananiita papa la kisukuma wewe hebu ongea basi nenda kwenye pointi umeniitia nini hapa hizo habari za Faisali, habari sijui za kitu gani mimi sijui. Ongea ulichonitia hapa. Silala, lakini sumeelewa. Alafu hivi mwanaume mzima une taibu. Unakaa unajiminyaminya vidole hapo, unachuma mijani, unamaliza mijani ya watu, unajingatangata, unabwabwaja, unachoongea kieleweki. Ndio ulichonitia? Nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia leo, naomba iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona napita mtu akiwa anapita na safari zake. Umenielewa? Ole wako siku nyingine unisimamisha unaongelesha ujinga wako la unaongelesha. Jana umezima ovyo. Baadaye. Flash map. Alipo fika tu. Ni kamuuliza. Itoto namjua. Ngata. Ina fresh. Sikia. Takutana mada. Si fresh up. Fresh bana ushuzi. Inabidi utusubiri hapa. Sisi tunaenda kumfuata tunamleta hapa. Usitake kutuangusha, sawa? Leo. Leo niko vizuri, lazima nimchape. Wewe usituangushe. Sawa, bali za kusisi tunamleta mtoto hapa, unamauliza mama swala ya Faitoto. Hatutaki sisi. Si kuile. Nilikuwa namjaribu tu. Leo lazima aumie. Ah, kamanda. Nimepoa. Umepoa. Yes, papa. Kula tu kwetu chao mambo. Kula tu. Nimeitwa na mama nyumbani. Heila. Ndo huyu mtu mwenyewe? Ndo huyu aloniita?
Yaani mnanipata najua kwamba mmenitia kitu cha maana. Mtu ananiita nje niongee naye ndio huyu. Nimeitwa na mama nyumbani, si ndio? Kwani mnanichukuliaje? Mazoea yamezidi. Ina maana kuwasikiliza mimi imekuwa ni mjinga, si ndio? Mnakuta mtu amekaa na shughuli zake mnamwona mjinga, mnamwona mniita kizembezembe. Kwani mnanichukuliaje labda? Mshaniona nina mikosi, sina nyota ya wanaume tena mnaamua kuniitia mambo ya kijinga. Yuko wapi huyo mtu? Mazoea yamezidi, si ndio nyie? Mnajifanya wanaume, wanaume gani washenzi nyie? Tena mkome, mmenielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho, masuala kuniitaita kizembe sitaki. Mmenielewa? Tena mkome, iwe mwanzo na mwisho, msilizeke jinga jinga pumbavu wakubwa nyie. Mnaletea shughuli zangu amani mimi hapa. Yule mnakuja kuniita jomna nitia kitu cha maana mnaniambia mwa kijinga jinga mnaletea karatasi nimeitwa mama nyumbani, si ujinga huu? Jitu yenyewe ile kama dishi limeyumba, sio limeyumba, si mafuta hata yule. Tena mkome. Jamani Melambo. Unajua mimi mwenzio nilikuwa nakupenda. Sema tu nilikuwa nashindwa kukwambia. Twende basi. Melambo. Wewe vipi? Amenibana mama yangu. Allah! Allah!